Lakini mimi acha nikuambie hivi. Wewe mwanadamu utapita katika nyakati tatu tu. Za kwanza ni za mwanadamu, za pili ni za punda na za tatu ni za mbwa. Watu watasema kwa nini? Kutoka miaka zero mpaka 40, huo ni umri utaweza kufanya lolote. Kusoma, kuolewa, kugombea, kujinafikisha kwenye dunia hii, kutafuta mali na kadhalika. Watu wakasema fulani kafika, wakasimama, fulani hayupo, tusubiri. Na miaka 40 katika kwenda kuipata ile 80 ndio sema. Kutoka kwenye 40 kwenda kwenye 60, huu ni umri wa punda. Utabebeshwa kila matatizo na majukumu ya dunia hii. Kila tatizo nalo lijua wewe, ukoo huu, nyumba ile, shamba lile, mzozo huu, suluhisha ndoa hii, dada hapo karudishwa na una mrudishe kwa mmewe. Twende, mimi sitakubali, twende, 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 twende. Migogoro, migogoro mpaka miaka 60. Hiyo ni 20 ya punda. Inayobaki sasa kutoka 60 kwenda kwenye 80 inabaki kubweka tu. Kwa mantiki gani? Nikija hapo, nikikukamata, mwaka mtalima, nitakapopona, huwezi kupona tena mpaka kwenda kufa. Utatoka 60 mpaka 80, mgongo hautaki, miguu haitaki, macho hayaoni, watakusogeza sogeza, mtengeni bibi hiki, mleteni bibi kwenye moto, mbona maji hamjapelekea, unakwenda mpaka 80, amina.